Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Zone Media. Katika maendeleo mapya yanayoendelea kuongeza uzito wa mvutano wa kimataifa, Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel ametangaza kuwa raia 32 wa Cuba wamefariki dunia kufuatia operesheni ya kijeshi ya Marekani iliyofanyika nchini Venezuela, operesheni ambayo Washington inaelezwa kulenga kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mke wake Cilia Flores. Kwa mujibu wa amri ya rais iliyochapishwa na chombo cha habari cha serikali ya Cuba Debate, vifo hivyo vilitokea wakati wa kile Havana ilichokitaja kama shambulizi la kihalifu lililofanywa na serikali ya Marekani dhidi ya Jamhuri ya Bolivaria ya Venezuela. Kwa huzuni kubwa, wananchi wetu wamepata taarifa kuwa wakati wa operesheni hiyo raia 32 wa Cuba walipoteza maisha yao katika mapigano wakiwa wanatekeleza majukumu yao, ilieleza taarifa hiyo ya rais. Serikali ya Cuba pia imetangaza siku 2 za maombolezo ya kitaifa ikiwa ni ishara ya heshima kwa raia wake waliopoteza maisha katika tukio hilo. Hadi sasa hakujawa na kauli rasmi ya kina kutoka serikali ya Marekani kuthibitisha au kukanusha madai ya Cuba kuhusu vifo vya raia wake. Marekani imeendelea kusisitiza kuwa operesheni yake nchini Venezuela ilikuwa sehemu ya juhudi za kulinda usalama wa kikanda na maslahi yake ya kimkakati. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kauli ya Cuba inaongeza mwelekeo mpya wa kidiplomasia kwenye mgogoro huo, kwani inahusisha moja kwa moja taifa la tatu katika tukio hilo, jambo linaloweza kuongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Washington. Cuba ni mshirika wa muda mrefu wa Venezuela, hasa katika nyanja za kisiasa, kiusalama na kijamii. Kutangazwa kwa vifo vya raia wa Cuba kunatarajiwa kuongeza mvutano kati ya Havana na Washington, huku pia kukizua wito mpya wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu operesheni ya Marekani nchini Venezuela. Kwa sasa hali ya usalama katika eneo la Caribbean ya Amerika ya Kusini inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu, huku jumuiya ya kimataifa ikihimizwa pande zote kujizuia na kutafuta suluhu kupitia njia za kidiplomasia. Taarifa moja kwa moja kutoka nchini Cuba ya kueleza kwamba raia wake 32 wameweza kuuawa kufuatia shambulizi la Marekani nchini Venezuela na kuondoka na Rais Nicolas Maduro linazidi kuleta ule uhalisia wa idadi ya namba kubwa ya watu ambao wameuawa katika shambulio hilo, huku mamlaka za Venezuela bado zikiwa hazijatoa taarifa rasmi kuhusu raia mbalimbali, lakini vile wanajeshi, pamoja na uharibifu ambao umeweza kutokana na mashambulizi hayo ya taifa la Marekani nchini Venezuela siku ya Jumamosi. Sasa mtazamaji wetu, basi kwa taarifa nyingine zaidi nyingi, jiunge nasi wakati wote hapa ili uweze kufahamu kile ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa.